Karibuni wasikilizaji. Ninaitwa Mwalimu Joseph Mbele. Ni Mtanzania. Ninafundisha hapa Marekani kwenye chuo kinaitwa St. Olaf katika jimbo la Minnesota. Zamani kuanzia mwaka 1976 nilifundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya literature. Nilikuja hapa Marekani mwaka 1991. Napenda kuongea kidogo kuhusu mwandishi wetu maarufu wa Tanzania, Shaaban Robert. Jina lake si geni. Wengi wanafahamu angalau jambo moja au mawili juu yake. Na kwa ujumla, ninavyoona hatujafanya kazi ya kutosha ya kutafiti, kutafakari urithi mkubwa wa fasihi, maudhui, falsafa aliyotuachia. Kwa hivi ujumbe wangu ni mfupi, si wa kitaaluma hasa, ni kujaribu kuhamasisha mwamko kuhusu mtu huyu maarufu ambaye tulipaswa kumwenzi apasavyo. Katika ufundishaji wangu, mimi nipo kwenye idara ya Kiingereza, nafundisha lugha ya Kiingereza, uandishi wa Kiingereza na fasihi ya Kiingereza kutoka sehemu mbalimbali za dunia, lakini najitahidi sana kujiongezea ujuzi katika matumizi ya Kiswahili. Ninasoma tungo mbalimbali, nimefanya utafiti wa miaka mingi kuhusu tungo za zamani za Kiswahili. Nimeandika makala mbalimbali na kwa muda huu ninasoma kitabu cha Shaaban Robert, hiki hapa. Kielezo cha fasihi. Kielezo cha fasihi. Kati ya vitabu vyake vingi sana, hiki ni kimoja ndio ninachosoma sasa. Vingine nimesoma lakini sio vingi, sio vyote. Vile vile najitahidi kuandika juu yake. Nimeandika insha moja hivi katika kitabu changu hiki hapa kiitwacho Changamoto Insha za Jamii. Na katika maongezi ya leo nitakinukuu kidogo. Sasa basi, nimesema huyu mwandishi anafahamika hata kwa watu ambao hawajamsoma. Wengi wanajua ni mtu aliye kienzi Kiswahili. Hilo linafahamika vizuri. Wengi wananukuu shairi lake, Titi la Mama. Katika nchi yetu ya Tanzania, watu wanaotetea Kiswahili wanazungumzia sana hiyo, kwamba Shaaban Robert alikienzi Kiswahili. Na hiyo ni ukweli, isipokuwa kitu ambacho hawasemi, kitu ambacho ingepaswa waseme ni kwamba Shaaban Robert, pamoja na kukienzi Kiswahili na kukitumia vizuri, alikuwa vile vile anaheshimu lugha zingine. Alikuwa anaziheshimu lugha zote. Kiingereza kwa mfano, alijitahidi kujifunza na hata kukitumia katika uandishi. Hiyo moja ieleweke kabisa. Vile vile alimwenzi mwandishi mkubwa kabisa wa Kiingereza, yule Shakespeare, mwanatamthilia mkubwa kabisa na mshairi Shakespeare. Shaaban Robert alimwenzi Shakespeare kama wanavyomwenzi watu duniani kote. Shaaban Robert alisema akili ya Shakespeare ilikuwa kama bahari pana kubwa sana, ambayo mawimbi yake yalitua kwenye fukwe zote za dunia. Hiyo ndio kauli ya Shaaban Robert. Inafundisho kubwa kwetu
kwamba tunajivunia Kiswahili, tujivunie Kiswahili, ni urithi wetu. Papo hapo tuwe macho, tuwe tayari kuangalia nje ya mipaka yetu kwenye tamaduni za wenzetu. Shaaban Robert huyu huyu alitafsiri tungo za mtunzi maarufu wa Uajemi, Iran, Omar Khayyam. Kuna tungo za Omar Khayyam zimekusanywa kwenye kitabu kinaitwa Rubaiyat, kilitafsiriwa kwa Kiingereza na wazungu pale Tanzania, wakoloni wale walimwomba Shaaban Robert atafsiri sasa kwa Kiswahili, na alifanya kazi nzuri sana ya kutafsiri hayo mashairi ya Omar Khayyam. Na uhakiki walisema amefanikiwa sana kuwasilisha zile hisia zilizomo mle katika Kiswahili. Kwa hivi, huyu ndio Shaaban Robert. Tinta la mama litamu, sawa, lakini vile vile kuwa macho, kuwa na moyo wa kuangalia nje ya mipaka yetu. Hilo ni fundisho kubwa la Shaaban Robert. Na nalirudia hapa kwa ajili ya wale ambao wanaishia tu kusema tukienzi Kiswahili, alafu hawajali umuhimu wa kuangalia nje na kujifunza lugha zingine na kuenzi tamaduni zingine. Shaaban Robert alituachia mafundisho mengi, na mimi katika kitabu changu cha Changamoto Insha za Jamii, katika insha moja nimeandika kichwa chake ni Shaaban Robert, mwalimu wa jamii. Sasa napenda nisome sentensi moja mbili kutoka humo. Nimesema hivi, ukurasa 40. Katika maandishi yake mengi, Shaaban Robert anaelezea hisia zake kuhusu utu, ukarimu, upendo, haki, huruma na kadhalika. Alikuwa na huruma na upendo kwa viumbe vyote, si binadamu tu, bali hata wanyama na ndege. Alikuwa anayaenzi hata mazingira. Ukisoma maandishi yake unakuta alisema kwa mfano upepo, mawimbi, chemchemi, mifereji, yote hii inaenda kwa mwendo wa ushairi, kwa ushairi, kishairi. Sasa hizo hisia alizonazo juu ya mazingira, kwa kweli ni fundisho kubwa sana, kuyapenda mazingira na kuona ushairi umo kwenye mazingira. Alikuwa na huruma kwa viumbe vyote. Laiti tungezingatia fundisho hili tungekuwa tunatunza mazingira. Hatufanyi hivi. Tunatupa takataka ovyo, tunachafua mito, mifereji. Ni ukatili tunafanya dhidi ya mazingira. Na Shaaban Robert alitufundisha kuwa na hisia za huruma kwa mazingira, kuwa na hisia za huruma kwa viumbe vyote, sio binadamu tu. Hilo ni somo ambalo hatulisikii sana likisemwa, likitajwa juu ya mtu huyu Shaaban Robert. Nimesema hapo alikuwa na hisia za kutetea haki. Hilo limeridhika kwa namna nyingi katika maandishi ya Shaaban Robert. Alikuwa anapinga uonevu wa namna yoyote. Alikuwa anapinga unyanyasaji kwa namna yoyote. Ye mwenyewe yalimpata, aliishi nzi za ukoloni, alikumbana na ubaguzi. Katika kitabu chake Maisha Yangu, ukisoma kuna
sehemu anaongelea safari alipokuwa na safiri, akapita mjini Korogwe. Korogwe anaelezea kisa cha ubaguzi aliofanyiwa. Huyo ni Shaaban Robert. Aliongea sana kuhusu unyanyasaji wa wanawake na alitetea haki za wanawake. Aliwaenzi wanawake. Kuna shairi lake linaitwa Wazuri Wanne. Wale wanawake wanne. Kila mtu anamsifia kwa hali alionayo: mnene, mweusi, mwembamba, mweupe. Kila mmoja anamwangalia na kumsifia kwa kile alichonacho, kwa vile alivyo. Huyu ndio Shaaban Robert. Na kazi inayojulikana zaidi kuhusu swala hilo la wanawake ni ile wasifu wa Siti binti Saadi. Alielezea sana maisha ya huyu mama, mwimbaji maarufu wa Unguja, aliyezaliwa katika ufukara, akaja mjini, akawa ananyanyaswa, kudharauliwa kwa sababu alikuwa hana uzuri. Lakini alikuwa mwanamke jasiri mwenye kipaji kikubwa cha kuimba. Alipambana na manyanyaso yote kishujaa na alijipambanua, akawa Siti binti Saadi ambaye alisifika sana kama mwimbaji na bado tunamkumbuka mpaka leo. Lakini Shaaban Robert alichagua kuandika juu ya maisha ya huyu mama na kumenzi. Hilo ni fundisho nalo. Shaaban Robert hakuwa mbaguzi. Aliishi miaka ambayo fikra za namna hiyo za kuwaenzi wanawake hazikuwa za kawaida. Shaaban Robert alikuwa mbele ya wakati wake. Utetezi wake wa wanawake unajitokeza katika maandishi yake mengine. Kwa mfano, kitabu cha Adili na Nduguze cha Shaaban Robert. Ukisoma, kuna sehemu ambapo analalamika sana kuhusu namna wanawake wanavyonyanyaswa. Niliandika kwenye kitabu changu nikasema, alitufundisha kuthamini utamaduni wetu, alipenda na kufahamu. Hiyo nimeshasema. Shaaban Robert ameelezea vizuri katika Adili na Nduguze. Ameelezea vizuri na kwa namna ya kumgusa sana msomaji, udhia wanaopata wanawake wanapofuatwa na wanaume wasio na tabia nzuri. Anaelezea vizuri tatizo hilo la unyanyasaji wa wanawake kwa namna isiyosahaulika. Hii tabia ya kuwafuatafuata wanawake, kuwakera, alielezea. Na ninavyosema, alikuwa yuko mbele ya wakati wake sana tu. Jamii haikuwa namna hiyo. Kwa hivyo huyu ni kati ya wale ambao tunaweza kusema alikuwa kwa Kiingereza feminist. Feminist, wale watu ambao wanatambua umuhimu wa wanawake, usawa wa wanawake, na wanaangalia mambo kwa kuzingatia maslahi ya wanawake au mitazamo ya wanawake. Hiyo ndio feminism. Shaaban Robert alikuwa mtu anayejali sana elimu. Hilo ni wazo jingine ambalo napenda tuzingatie. Yeye mwenyewe kwanza, ninazo taarifa, nimeona taarifa. Alikuwa ni msomaji sana. Ilikuwa mazingira ya kikoloni, uwezo haukuwa mkubwa, hakuwa na mshahara mkubwa. Hela ilikuwa ngumu, lakini alikuwa msomaji mwenye bidii ya kusoma.
na hiyo inajitokeza hata kwenye baadhi ya mashairi yake. Alikuwa anafuatilia mambo ya dunia. Kwa mfano, kuna shairi kuhusu msiba wa Lisbon. Alafu kuna masuala ya vita aliyoandika kuhusu vita kuu. Alikuwa mfuatiliaji. Lakini zaidi, ushahidi zaidi wa yeye kuwa mtu aliyekuwa anajali elimu, ninavyoona ni hichi kitabu kimechapishwa baadaye hivi karibuni, miaka michache iliyopita, barua za Shaaban Robert. Ni mkusanyo wa barua zake alizomwandikia mdogo wake Yusuf Ulenge. Na huyu Yusuf Ulenge naye alikuwa mwandishi. Ninakumbuka kitabu chake kimoja, nadhani kinaitwa Nguzo ya Maji na hadithi zingine. Nilipokisoma sikujua kwamba alikuwa mdogo wa Shaaban Robert. Nimekuja kujua nilipokuja kusoma hizo barua za Shaaban Robert. Hicho kitabu cha barua za Shaaban Robert. Ukisoma hicho kitabu, barua alizomwandikia mdogo wake. Mdogo wake yuko shuleni na yeye Shaaban Robert ni mfanyakazi wa serikali. Ndiye anampelekea matumizi, na barua hizo ukisoma utakuta mfano mzuri sana wa malezi. Anampelekea barua, anamuuliza shule yanaendeleaje, mahitaji yako yepi, anampelekea hela, hizi nunua daftari, hizi fanya hivi, zingatia masomo, fanya hivi. Maelezo na maelekezo mengi mno, na alikuwa anamjali sana huyu kijana na kumuhimiza na kumwelewesha kabisa kabisa njia bora ya kufuata kama mwanafunzi na kijana, maadili ya shule na maisha na umuhimu wa elimu. Kwa hivyo mtu usome kitabu hiki cha barua za Shaaban Robert, utaona kabisa huyu ni mzazi, yani ameshika nafasi ya mzazi. Na wazazi wote tungekuwa hivi, kusema kweli tungeendelea sana. Basi kwa leo nimeona niseme haya machache, lakini nategemea siku zijazo nitaandika zaidi kuhusu vipengele vingine vya Shaaban Robert. Kwa mfano, kuhusu umuhimu wa kuhifadhi maandishi yake, na ni mada kubwa. Nitaongelea panapo majaliwa siku nyingine.